professional naona. Mimi naona tungeanza kuiba ki professional. Walai tena ndio kibebu jingo jingo tadidishwa hapa mtaani. Walai unje nimeona kutumia tumia mapanga mwanangu wewe wala watu wana nani watafika watu uso. Acha hata hivyo unajaribia CV kuna transfer nzuri mtaani. Walai tutashika mapanga. Sasa tunaiba ki professional, tunaiba ki movie. Yushelewa. Ndio tunakuta mtu pale tamuelezea movie. Sasa tunapomuelezea movie na sisi tunapoingia ufukoni. Ah. Yushelewa. Ushakuelewa. Basi ndio ndio tungeanza. Sita, asaf cheki, hapa 300 alafu hizi ya fonzizi, utaziuza hata kani 50 utagawanya 50 tuende zetu mwanangu. Mimi anasai, sasa niambia ki professional. Ndio hivyo. Anataka tokota mapanga wala nini? Ushaona? Tuende zetu.